course. Yani hao wote ni relatives wetu, sijawahi waona. Me neither. Karibu, karibu. Eh, mimi ni anko yenu. Eh, umekuwa wakubwa. Wewe ni nani? Mimi ni anko ya mama yako, saidia baba yenu. What? Eh, umekuwa wakubwa bana. Eh, tukute tendereza Yesu. Yesu mwana gadiga. Eh, karibu, karibu bana. Kujani hata msalimie cousins wenu bana. Cousins wa gani? Ah, amujui Molly, Opere, ndo mchoda na sangoda. Tunawasikianga tu hata tujawahi waona. Ah, hata ndio huyo usalimieni shemeji yenu. Habari, mimi ni dada ya mama yenu. Unaona ni sister yake? Eh. Na aunti yangu. Is that my uncles? Sasa baba yenu, sasa ni kama mama yangu mdogo. Oh. Okay. Eh, unaona wewe akod. Sasa wewe ni kama babu yao, lakini sasa wewe ni aunti. Watu wanarudi, watu wanarudi. Salimini cousins. Kuna nini affair? Sasa wewe unikumbuki. Wewe umekuwa kumu bwana. Mimi what? Ngoja ati ulimpepa na akuwa amezaliwa. Hata mimi nashangaa tu bwana venye amnijui bwana. Amnijui. Bwana amnijui anti. Si. Haya bwana, sawa mkae mkijua mimi sasa ni anko yenu upande yako kina Samuel. Sasa Samuel ni nani tena? Eh, Samuel ni anti yenu lakini sasa ni anko yangu. Wacha tu tuseme ni nyanya ya dada yako saidia maadhe na anti Patricia ni mjukuu sasa wa dada yangu. I got 20 home. Hey, turn it to home.